¿Y apa? ¿Y uno no hay pesa? Ando con yo, no es sweetie, ukule ukienda shule. Unajua utabaki hapa na hakuna mtu atakupeleka shule wewe. Yes ma'am, nimemaliza. Nimemaliza. Ufungo ya box umebeba ama ndio unataka tukuletee shule? Nimebeba. Nimebeba, nimebeba. Umeweka kila kitu kwa bag? Na hii mafuta inafanya nini hapa? Mama, wewe ndio uliacha mafuta hapo shwali. Nipe. Kama umemaliza leta hiyo bag nione kama umebeba kila kitu ndio uende. Pitia hapa kwanza niangalie kila kitu ndio uende shule. Sitaki kila siku naenda unasahau funguo, unasahau mafuta, unasahau pesa, fare nini? Kila siku. Pitisha hiyo bagi hapa mbio. Nikuangalilie ndo uende shule. Aya, shika bagi yako. Shika bagi yako. Enda sasa. Ukienda shule, shika hii pesa. Shika hii pesa. Enda vizuri na usome. Alafu na pesa nyingine nilikuwa nayo hapa. Hii hapa. Unaona hii pesa? Enda huko nje ununue sweetie ukule ukienda shule. Na make sure umesoma vizuri, umetia bidii. Usikuje hapa. So unaona umechukua pesa yote shuleni. Tumekupa pesa yote, tumebaki bure. Enda huko ufanye mchezo. Takuja tutakufanyia sherehe. Sasa tapigia mwalimu simu nimwambie nimekutuma. Ndio nisikie kama umefika mapema ama umeenda shughuli zako. Sawa? Ukitaka kitu chochote enda mwambie ule mwalimu anipigie simu. Tuongee na yeye. Sawa? Tia bidii.